Leo tunaendelea na series yetu ya makundi mbalimbali ya biashara, lakini tuko kwenye kundi la pili ambalo linaitwa biashara ndogo. Tulishajifunza juu ya biashara ndogo sana, lakini pia tukaja kujifunza juu ya biashara ndogo, na kwenye biashara ndogo tukaangalia sifa za biashara ndogo. Leo tunaenda kuangalia juu ya changamoto za kimkakati za biashara ndogo ndogo na jinsi ambavyo tunaenda kukupa jinsi ambavyo utapata mikakati ya namna ya kuweza kushughulikia changamoto katika hiyo biashara ndogo. Lakini kuombe uendelee kusubscribe, kushare na kucomment kwenye hizi chaneli yetu na katika vipindi ambavyo tunavitoa. Kwa leo tunaenda kuangalia juu ya changamoto ambazo zinakumba biashara ndogo, lakini pia na mkakati ambao tunaweza kuutumia kuweza kushughulikia hizo changamoto. Kumbuka kwamba kwenye haya makundi ya biashara tunarudia kusema kwamba yako manne, na yako manne kulingana na uainishaji ambao ulifanyika kwenye sera ya nchi yetu ambayo inaitwa kwamba SME Financing Policy, ama sera ya uwezeshaji biashara ndogo sana, ndogo, biashara ya kati na biashara kubwa. Kwa hiyo katika uainishaji ndo huo tunaotumia ili kuweza kuzitofautisha hizi biashara, kwa sababu tuko kwenye mazingira ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia changamoto za kimkakati. Changamoto ya kwanza ambayo tunaenda kuiangalia, nataka tuzungumzie changamoto tatu muhimu, na katika kila changamoto tutakupa mkakati wa jinsi ya kuweza kushughulikia hiyo changamoto. Changamoto ya kwanza ni usimamizi wa rasilimali watu. Usimamizi wa rasilimali watu, ama tunasema kwamba leadership. Kwa nini? Kwa sababu hii ni biashara ndogo. Sifa yake tumesema idadi ya wafanyakazi inaanza 5, tayari biashara imeanza kuwa complex. Maana yake ni kwamba watu wameanza kuwa wengi, wenye ujuzi tofauti tofauti, maarifa tofauti, fikra tofauti. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa changamoto inaanza jinsi ya kuweza kuwasimamia hawa watu. Wewe ulikuwa na mtu mmoja kwenye biashara ndogo, ama ulikuwa wewe mwenyewe unafanya biashara yako, ama watu wawili unafanya nao biashara. Kwa maana yake ni kwamba tayari lazima mindset yako ama fikra zako ziweze kuwa tofauti kabisa namna uendeshaji wa hizi biashara mbili. Kwenye hii biashara ndogo, kwa sababu idadi ya wafanyakazi imeongezeka, changamoto sasa inakuja kwenye namna ya kushughulikia ama kusimamia wafanyakazi ama rasilimali watu. Tunafanyaje? Mkakati ambao tunatakiwa kuutumia ni kwamba ni lazima tuwe na taratibu za kimajukumu ama taratibu za kazi. Kwa hiyo wewe kama watu wako 15 ama 10 ambao unafanya nao kazi, ni lazima kila mmoja aweze kujua kwamba majukumu yake ni yapi katika hii biashara ambayo mnaifanya au hii biashara ambayo inafanyika. Hii ndio ile ambayo Waingereza ama wazungu huwa wanaita job description. Maana yake ni kwamba una describe ama unaainisha juu ya majukumu ya kila mmoja kwenye biashara, ili linapotokea tatizo uweze kujua kwamba ni nani ambaye hakuweza kufanikiwa kufanya kazi yake inavyostahili, na ndio maana labda mmeweza kupata hasara au mmeweza kushindwa kutimiza mahitaji mbalimbali ya wateja kwenye biashara yenu au kwenye hiyo biashara ambayo mnaifanya. Kwa hiyo swala zima la usimamizi wa rasilimali linaanza kuwa ni kipengele cha msingi sana, hasa unapoanza kutoka kwenye biashara ndogo sana umeingia kwenye biashara ndogo. Huko unaenda kwenye mambo makubwa, lazima uweke utaratibu thabiti sasa hivi. Hilo ni jambo la kwanza ama changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni kwamba ni ukuaji wa masoko. Tayari kama biashara tushasema kwamba hii ni biashara ambayo unaweza ukaifanya mkoa mmoja ukaenda na mkoa mwingine, ama ukasambaa kidogo, ama ulikuwa ni wilaya moja ukaongeza biashara yako ikaenda wilaya nyingine, tayari unaanza kutanuka. Kwa maana yake ni kwamba unaanza kuwa na wateja ambao wako maeneo mbalimbali na wako mazingira tofauti tofauti. Changamoto inaanza kuja kwamba je, masoko yako unayapataje? Unawezaje kuwafikia wale ambao wanaweza wakapata huduma yako kiurahisi? Hapa mkakati ambao tunataka tukupatie ni kwamba unaweza ukatumia taratibu za kidijitali au mbinu za kidijitali kuweza kuwafikia wateja wako, kwa sababu wewe fikiria kwamba kwenye biashara ndogo mtaji wako umeshakuwa milioni 100, milioni 150, milioni 200. Lazima uanze kuwatafuta wateja wako kokote waliko. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo unapeleka tangazo lako redioni, unapeleka tangazo lako kwenye television, unapeleka tangazo lako kwenye mtandao ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa wewe umeshaanza kutanuka na mindset yako au fikra zako zinaanza kubadilika kwamba wewe sio mdogo tena, unaanza kukua, uko chini lakini unaanza kupanda inavyotakiwa. Kwa hiyo lazima uwe na mbinu za kidijitali kuweza kuwafikia wateja wako ili waweze kutambua huduma unayoitoa, waweze kukusapoti, wachukue au wanunue huduma zako, wanunue bidhaa zako, ili uendelee kukua na kutanuka zaidi, kuendelea kuboresha huduma ambazo unazitoa. Hiyo ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu ni kwamba ni mzunguko wa fedha, kwa Kiingereza wanaita cash flows.
cash flows. Mzunguko wa fedha sasa hivi ni kwamba kama ulikuwa unafanya biashara ndogo sana, mtaji wako ulikuwa uvuki milioni 5. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mzunguko wako wa kifedha tunaweza tukasema haukuwa mkubwa sana, kwa sababu ndio ulikuwa unajitafuta, ulikuwa unaendelea kukua. Lakini sasa hivi kwa biashara ndogo, maana yake kama mtaji wako unaenda mpaka milioni 200, maana yake tayari ni kwamba mzunguko wa fedha ama cash flow yako inapaswa iwe kubwa ili uweze kuwahudumia wateja wako mbalimbali. Kwa hiyo cash flow inapoanza kuwa kubwa, tayari maana yake ni kwamba sasa namna ya fedha zinavyotoka kwa ajili ya kwenda kuhudumia biashara ili biashara iendelee kuwepo na kuwa na nguvu inaanza kuwa changamoto. Hapo kidogo fedha zinaweza zikupotea au mali zinaweza kupotea, uandikishwaji ama kuratibu mahesabu inaweza ikawa sio mtindo mzuri. Kwa hiyo sasa hapa tunafanyaje? Tunasema ni lazima uwe na taratibu za udhibiti na ukaguzi wa fedha zako. Kwa maana nyingine, kwa Kiingereza wanasema uwe na internal control system. Internal control system sio jambo kubwa sana kwamba labda unahitaji kuwa sasa na idara au unahitaji kuwa na kitengo cha wakaguzi, lakini unahitaji kuwa na taratibu ambazo zinaweza kukuwezesha wewe kukagua na kugundua ama kujua status ya fedha zako na mali ulizokuwa nazo. Kwa mfano, kama ni bidhaa, lazima kuna wakati ambapo mtakagua store, mtahesabu, mtaangalia ni bidhaa ngapi zimetoka, bidhaa ngapi zipo, bidhaa ngapi ziko njiani zinaletwa. Hayo ni mambo ya kawaida kabisa. Kama ni swala la fedha, ni fedha zilitoka kiasi gani, alipewa nani, alitumia kwa matumizi gani, zimebaki kiasi gani baada ya kutumia, tunadaiwa nini, tumekopa nini. Hayo ni masuala ya kawaida. Kwa hiyo wewe lazima utengeneze utaratibu wa kawaida wa kukuhakikishia kwamba kwa sababu cash flow inaongezeka ama mzunguko wa fedha unaongezeka, na ile internal control system au taratibu ndogo ndogo za kucheki kuangalia ndani katika masuala yako ya fedha yamekaaje, linaanza kuwa ni swala muhimu sana, na huo ni mkakati ambao unaweza kukusaidia wewe, labda hata kama unafanya biashara yako katika duka, una listi ya vitu vyako vyote, unakuja kuangalia vipi vimeshatoka, vipi vimebaki na vinauzikaje, mauzo yaliwekwa wapi, yalihifadhiwa wapi. Hilo ni jambo la msingi. Na katika hiyo maana yake ni kwamba hata ile utaratibu wa uhifadhi fedha lazima ubadilike. Unatumia benki, unatumia mitandao ya kijamii, wateja wako wanatuma fedha. Kwa hiyo tayari umeshaanza kuona kwamba kuna kuwepo na complexity ama ugumu wa namna ya kuweza kutambua fedha zako zinazoingia na fedha zako zinazotoka. Kwa hiyo unapokuwa na internal control system ama utaratibu wa ukaguzi na kubaini mtiririko mzima wa fedha na matumizi ya fedha zinafanyikaje ndani ya biashara yako, wewe tayari umeshaanza kujiandaa kuwa mfanyabiashara mkubwa ama kiongozi mkubwa wa biashara zinazokuja kwenye episodi zingine tutakazoziangalia. Tunakushukuru sana na nikuombe uweze kutufuatilia, kwa sababu episodi nyingine itakayokuja tunaenda kuangalia biashara ya kati. Tumeshaangalia biashara ndogo sana, tumeangalia biashara ndogo, sasa tutaenda kuangalia juu ya biashara ya kati. Kadiri unavyozidi kuwa, utakuwa pamoja na sisi na utagundua mambo mengi, utajifunza mambo mengi, na biashara yako utaiweka kwenye sura ya kuwa biashara ambayo unaiendesha katika nchi yako ama locally, lakini ni biashara ambayo uwe na wazo la kuipeleka kwenye biashara kubwa ya kimataifa. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza subscribe, lakini pia kumbuka kushare link hii na watu wengine, lakini usahau kucomment na kulike ili kuonyesha thamani ya vipindi tunavyovitoa. Kiongozi, tunasema kwamba kila kitu kinaanza na wewe. In that case, it begins with you. Do your best and God shall do the rest. Asante na wakati mwema.